acha mi bila faham kuwa ni yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Nataka nishukuru nyinyi wote kwa kusaidia hivi. Haijakuwa rahisi. Wacha jana tapumzike. Mungu ailaze roho yake. Safiri salama msalimu. Sitasema mengi. Mimi roho yangu nitaachilia Janet apumzike kwa amani. On her deathbed, the people who are surrounding her, that is Anton, my doctor, and my nurses, she said, Niyango kusema, nimeenda tu hivyo. Nimeacha mtoto wangu ni mengi. Anton, nipatie Sharon mtoto wangu. Sharon nabaki na mtoto wangu. Anton, thank you for the divine blessings. Vile mlisikia Janet ni mchana mwingine ambaye kama anapenda natamani kufanya bila atalando kama hataki atafanya bila hataki. Kwa hivyo napenda Janet sana, lakini I'm sorry, nimepoteza. Janet alikuwa mtoto wangu mzuri sana. Amenuatia watoto. Naomba Sharon ukae na mtoto wa Janet mzuri, umulinde kama mtoto wako, kwa sababu ulipewa mtoto wa siku moja. Jambo lolote maandiko yalisema, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kukosa na kupata, kulia na kucheka, haya yote mipango yake Mungu. Majira kwa jambo lolote maandiko yalisema, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kukosa na kupata, kulia na kucheka, haya yote mipango yake Mola. Hakuna mwanadamu aliye juu ya majira na wakati, ila wanadamu lazima tujifunze kuwa na subira. Tunayoyapitia yana muda na wakati wake. Yatapita tu yalivyoanza, ndivyo
ya tapi tatu. Tangu tupate msiba, umetuongoza kwa kila jambo, umetufikisha siku ya leo ya mazishi. Mungu wetu tunasema ni asante. Mwenyezi Mungu Baba, tunataka kuanza safari kutoka hapa, tunaenda kwa ibada. Mwenyezi Mungu Baba, wewe mwenyewe utuongoze. Mwenyezi Mungu Baba, kwa safari kufika kwa ibada tuko mkononi mwako. Mwenyezi Mungu Baba, kwa ibada wewe mwenyewe ukue mwenyekiti, ukue mnenaji, ukue muimbisaji, utuongoze kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu Baba, paka saa yenye tutasikiza msichana, Mungu wetu tutasema ni asante. Tuende na wewe, tufanye kazi na wewe, tukimaliza tukirudi hapa, Mwenyezi Mungu Baba tutakushukuru. Mungu wangu, yenye sijaomba, najua roho wako mtakatifu anaendelea kutuombea. Nimeomba hayo nikiamini kupitia kwa jina lako safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Sinata
nikae duniani ni mahali pa shetani natazami ya mbinguni nitafika na imani tabidi sote tusimame Bwana uninue kwa imani nisimame nipande mi limayote Bwana unibarikie Kani bandishwe juu zaidi ya le mawingu nitaomba kanisa mbona wanabali kubwa wetu wameketi kwa upande wa chini Nikwane matu, oh, nikwane.
na uhakikishe mahali umekaa wewe umeweka parakoa. Weka mask. Unawaacha sifanyike vile Mungu anataka. Kwa hivyo kwanza kama kanisa tunasema pole kwa familia kwa kupoteza dada yetu huyu, na tutaenda kulingana na vile Mungu atatuongoza, lakini kama kanisa tutajaribu ku keep time because tumeanza kama tumechelewa na tutasonga. Namsalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Tutaimba katika kitabu cha Injili namba 34. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, mahali hapa sikutaka ilini. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunasema na asante kwa wema na fadhili zako ambao ulijua ya kwamba siku kama hii tutakuwa hapa kwa ibada ya dada yetu Janet ambao umeita roho yake.
Baba tunataka kuanza ibada hii, tunaomba Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu. Katika usemi wote, katika mpangilio wote, Kristo tunakualika wewe mwenyewe ukashuke ukaweze kutuongoza. Tunapoona utukufu wako, tunapoona tumemaliza vyema, sifa zote zitakurudia kwa sababu wewe ni Masihi. Tunataka kukataa kazi yote ya ibilisi ambayo inaweza inuka hapa kufunga ibada ya leo, kuleta confusion. We want to rebuke it in the name of Jesus Christ. Tunataka kuuliza uwepo wa Roho Mtakatifu ukaweze kushuka mahali hapa. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utatupatia mwanzo na mwisho mwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tasoma. Mwenyezi Mungu, wewe umenichunguza. Wewe wanijua mpaka ndani. Nikiketi au nikisimama, wewe wajua. Wajua kutoka mbali kila kitu ninachofikiria. Watambua nienda, nikienda au nikipumzika. Wewe wazijua shughuli zangu zote. Kabla sijasema neno lolote, wewe Mwenyezi Mungu walijua kabisa. Uko kila upande wangu, mbele na nyuma, waniwekea mkono wako kunilinda. Maarifa yako yapita akili yangu, ni makuu mno siwezi kuyaelewa. Nikimbilie wapi ambako roho yako haipo? Niende wapi ambako wewe yupo? Nikipanda juu mbinguni, wewe upo. Nikijilaza chini kuzimu, wewe upo. Nikiruka hadi mawio ya juu ya jua au hata mpakani mwa bahari, hata huko upo kuniongoza. Mkono wako wa kulia utanitegemeza. Kama ningeliomba giza linifunike, giza linizunguke badala ya mwanga, kwako giza si giza hata kidogo.
na usiku wang'aa kama mchana. Kwako giza na mwanga ni mamoja. Wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Na kusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, tungwa kwa siri na ustadi ndani ya dunia. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa. Uliandika kila kitu kitabuni mwako. Siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuweka ile ya kwanza. Ee Mungu, mawazo yako ni makuu mno, hayawezi kabisa kuhesabika. Ningehesabu yangekuwa mengi kuliko mchanga. Niamkapo bado nipo pamoja nawe. Yesu Mungu, nawachukia wanaokuchukia, na wadharau sana wale wanaokuasi. Adui zako ni adui zangu, ninawachukia kabisa kabisa. Unichunguze ee Mungu, unijue moyo wangu, unipime, uyajue mawazo yangu. Baba, hata mtumishi wako atakaposimama kuyatafakari, wacha uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kumuongoza. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tuwasafiri duniani kwenda kwa Baba Yesu. Duniani sio kwetu, mbinguni ndipo kwetu. Tuwasafiri duniani kwenda kwa Baba Yesu. Duniani sio kwetu, mbinguni ndipo kwetu. Nitaomba Mungu Baba anipe nuru yake nifike juu alipo. Salimu nyote ambao Janet ametuandalia ibada leo hapa. Ni wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao wamesimama kule, kuna viti hapa, njoo mkae. Msisimame, kuna viti hapa vya kutosha. Sikujua mtu ambaye anaweza kutuelekeza if somebody has a natural nature. How, where do we go? Mungu mchungaji Julius Plihanda, kanisa la Mungu Afrika Mashariki Kenya, Mumias. Sisi ndio tunaoelekeza ibada hii ya tata yetu. Kwa hivyo nataka tuweze kushiriki neno la Mungu, wewe na mimi ambao tungali tuhai, kujua kwamba kifo kipo. Na there is no any formula that God gave us ambayo kila mtu atakuja kufa. Death has got no formula. I'm reading from the book of 2 Samuel, chapter 12, verses 15 to 25. There tuweze kujifunza mambo machache. The book of 2 Samuel, 12, verses 15, following. Then Nathan went to his house, and the Lord struck the child that Uriah's wife bore to David, and it became sick. David therefore besought God for the child,
And David fasted and went in and lay all night upon the ground. And the elders of his house stood beside him to raise him from the ground, but he would not, nor did he eat food with them. On the seventh day, the child died. And the servants of David feared to tell him that the child was dead. For they said, behold, while the child was yet alive, we spoke to him, and he did not listen to us. How then can we say to him, the child is dead? He may do himself some harm. But when David saw that his servants were whispering together, David perceived that the child was dead. And David said to his servants, is the child dead? They said, he is dead. Then David arose from the earth and washed and anointed himself and changed his clothes, and he went into the house of the Lord and worshipped. He then went to his own house, and when he asked, they set food before him, and he ate. Then his servant said to him, what is this thing that you are doing, that you have done? You fasted and wept for the child while it was alive. But when the child died, you arose and ate food. He said, while the child was still alive, I fasted and wept. For I said, who knows whether the Lord will be gracious to me, that the child may live. But now he is dead. Why should I fast? Can I bring him back again? I shall go to him, but he will not return to me. Then David comforted his wife Bathsheba and went into her and lay with her, and she bore a son, and he called his name Solomon. And the Lord loved him and sent a message by Nathan the prophet, so he called his name Jedida, because of the Lord. Neno la Mungu libarikiwe. Lakini akawa katika hali ya maumivu. So in that cause, ni kwamba kijana huyu akaweza kuwaka dunia. He died. Then when he had died, takika chache ni kwamba sura yake, yani he was in a mortal body, akawa naona kifamilia watu wanaomboleza, watu wanalia. He wanted to tell them, why are you crying? And yet, mahali mimi nilipo, ninahisi ya kwamba, I am at peace. Maana yale magonjwa na ule yale maumifu, niliyokuwa ninaumia sasa siyasiki. Why are you weeping? So, alijaribu ili aweze kuelekeza, wasilie, but he had no that power ya kuweza kuongea nao in a natural language, jinsi tunavyoongea. After 5 minutes, he saw being in the compound. This young man was welcomed in heaven by the angel Gabriel. So akiwa kule juu mbinguni, malaika akamkaribisha. Akamwambia, akampeleka mahali ambapo kulikuweko na watu. Those people were so sitting in a way that they were so gloomy. There was a total darkness. Then malaika akamuuliza huyu kijana, can you know these people? Kijana akasema, I cannot. Those are the words that the Paul also encouraged the Christians in Thessalonians. When you read Thessalonians chapter 2, verse 1-8, utasikia yale ambayo mtume Paulo anasema. Those people who live on this planet earth, na wao hawaamini Mungu, pia kwamba ni watokanaji wa injili, they will never see heaven. Bwana asifiwe. So malaika akachukua kijana huyu akampeleka sehemu nyingine. It was like if it was a pond. Ni kama kisima, kuna maji ambayo yalikuwa inachemuka mahali pale. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaomboleza, wanalia kwa sababu ya hali ya uchungu wa maji. Malaika akamuuliza, can you remember these people? Who are they? Kijana akasema, mimi I cannot tell. Siwajui. Malaika akamwambia, hawa ni watu ambao walikaa ulimwengu, watu ambao walikuwa ni wasinzi, watu ambao ni wachawi, sehemu yao ni hapa mpaka siku ya kiyama. Basi kijana, malaika akamchukua. What he was witnessing ni kwamba walianza kutembea katika barabara ambayo ilijengwa, ni barabara ambayo imejengwa na dhahabu. He has never seen such a kind of a road. Jinsi maandiko yanavyosema kwamba ni barabara nzuri.
na inang'aa kwa utukufu wa Mungu. Kijana alianza kutembea katika barabara hiyo na malaika akamwelekeza katika nyumba fulani, akamuuliza, "Can you remember this man? Ni nani?" Kijana akasema, "Mimi sikumbuki." Malaika akamwambia, "This is Abraham, a friend of God." Alikaa na Mungu, akatembea na Mungu, Mungu akamwita rafiki, nyumba yake ndio hii. Abraham was so very jovial, ako kwa nyumba yake ambayo aliandaliwa. Malaika akampeleka tena kwa nyumba nyingine, akamuuliza kijana, "Na huyu unamjua?" Kijana akasema, "Hapana." Akamwambia, "Huyu ni Musa aliyeelekeza wana wa Israeli kutoka Misri wakienda Kanaani." Wakatoka mahali pale tena wakaingia nyumba nyingine. Malaika akamuuliza, "Na huyu?" Akasema, "Sijui." Akamwambia, "Huyu ni Daudi aliyekuwa mfalme." Ni kwamba as they were walking, there was a very wide field, na kila kiwanja ni kwamba kulikuweko na watu wamevaa mavazi meupe, na walikuwa wanaimba na wanasifu na kumtukuza Mungu. So this young man desired, akaona mahali pale kulikuwa na sifa, watu wanaimba, wakanashukuru, wakimtukuza Mungu, alitamani sana kwenda mahali pale. But malaika akamwambia kwamba, "Look behind, your pastor is calling you." Na alipoangalia nyuma kweli hakika ni kwamba alimuona mchungaji wake kama mimi vile nilivyo, amesimama na Biblia. Na alipoamka alijikuta amelazwa katika nyumba yao, amelala na mchungaji alikuwa amesimama mahali pale na Biblia. Bwana apewe sifa. I want to talk about five truths that we can celebrate in life. Five truths that we can celebrate in life. Yesu akiwa katika ulimwengu huu alitembea na wanafunzi na watu wengi, maana waliona ishara alizozitenda, neno ambalo alikuwa analihubiri, na wakafuata Yesu. Na Yesu akawaambia kwamba ulimwenguni humu tunamoishi kumejaa na tribulation. In the world there's a lot of tribulation. Ulimwengu mna dhiki nyingi. Ulimwengu mna dhiki nyingi. Lakini Yesu akawatia moyo kuambia kwamba furahini kwa sababu mimi nilishinda. Lakini naomba kwamba mchipe moyo, if mimi nilishinda, pia ninyi mkiwa ndani mwangu mtashinda. Loss is inevitable. Na Yesu anasema kwamba tuchipe moyo, maana ulimwengu mna dhiki nyingi. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa kwa nyumba, kasi lipuke, uchomeke na ufe. Uanguke ndani ya maji, iwe ni kwa kisima, kwa mto, ufe. Unywe sumu, ujinyonge, death has no formula. So hakuna waya yote miongoni mwetu tunaishi that we never know siku yake ya kutoka katika ulimwengu huu ni kwa njia gani. Katika unabii wa Jeremiah sura 4 kifungu cha 20, Jeremiah was looking at the Israelites although they were in captivity. Na anasema kwamba uangamifu baada ya uangamifu, maana nchi yote imeharibika. Nchi yote imeharibika. Nani alijua kwamba tutakuwa na corona? And nani aliweza kupashida kwamba we shall put on masks as surgical doctors ambao wanaenda theater, hao ndio wanafaa masks. Na utakuwa ni mwananchi kama mimi. Lakini wewe na mimi tunafaa masks ambazo daktari wakienda theater ndio wanafaa. Mungu atujalie. Because we don't know our day. Loss is invasion. Ni uofu mwingi, uofu tele. Tunapoangalia maisha ya Ayubu, mtu ambaye aliyoishi ulimwengu huu, tunamwona Ayubu ni kwamba because of his integrity and because of his faith, na jinsi alivyomtii Mwenyezi Mungu, Satan was not pleased with him. He accused Job before God kwa sababu Ayubu alikuwa mwaminifu. The Bible says Job never sinned. Job kept his integrity. He never sinned. Maana mali ya Ayubu yote ilichukuliwa. Watoto wa Ayubu wote wakaangamia. Yobu mwili wake ukawa katika hali ya uharibifu. Hata naposema kwamba licha ya kwamba ninapopitia mahali haya na mambo haya, ya kwamba mwisho wake ni kwamba nitamuona Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Because when this person was reporting,
The Bible says, while this was reporting, another one came. But the Bible says, Job never sinned. Mwisho wake, Job akasema, I came naked, and also naked, and also naked, I will go. Sikuja na kitu limwengu huu, na tena sitatoka na kitu. Nilisaliwa nikiwa uchi kutoka tumbo ya mama angu, na tena hivyo, ndivyo nitakavyoenda. Hallelujah. Nataka waambie wapendwa, tunaishi kwa sababu Mungu ametupatia neema ya kuishi. There is none who is perfect. We are living because of the grace of God. So any minute, any day that wewe na mimi tumepata, shukuru Mungu. It's not because of your own doing, and it's neither my own doing. Ni kwa neema ya Bwana. Loss is temporary. Loss is temporary. In Psalms chapter 30 verse 5, kadhabu sake ni sakitambo kidogo katika radhi, yani favor in life. Ingawa uenda usiku kwa kilio, lakini asubuhi huja furaha. Usiku unapofika, watu wengine tuko na maumivu na magonjo kadha. I want to tell you, sometimes we normally possess mambo fulani ambayo sio yetu. Ati ule ugonjo wangu wa kawaida umerudi. There is nobody. Even Jesus himself, hata Mungu mwenyewe, ni kwamba yeye hatarajii wewe na mimi ya kwamba tukaweze kuukua jinsi hivyo. So kwa hivyo ni kwamba wakati usiku mwingine unafika, watu tunaanza kulia, watu wengine ndio magonjwa inachipuka, ndio wakati hatuna amani, hatuna usingizi mwema. But inapofika asubuhi, it comes with joy. Bwana asifiwe. Number two ni kwamba, accept what cannot be changed. It's a high time ya kwamba kwa wakati huwa pendwa familia ya Makwata ni kwamba, Janet is no more. We have to accept ya kwamba she's no more. And in that regard ni kwamba, let us accept what cannot be changed. Dawidi alisema nini? Itakuwa maana kani kwangu kuendelea kulia, kulia na kuomboleza na kuomba, because the child is dead. He will never come back again to me. But ni mimi ni kwamba nitakaenda mahali alipo. So I want to tell you and encourage you, familia Makwata, ni kwamba Janet is no more. She cannot come back again. But you and I ambao tunaoishi, ikiwa tutatenda mema, ni kwamba we shall go where she has gone. Let us focus on what is left, but not on what is lost. Focus on what is left. Bwana asifiwe. Janet ameacha watoto. Watoto hao lazima waishi. Watoto hao lazima washukulikiwe. So ni ombi langu tunapojifunza neno hili ni kwamba, wapendwa familia hii, ni kwamba focus on what is left, but don't focus on what is lost. The Bible, the text that we have read ni kwamba David comforted Bathsheba. Aliweza kumliwaza Bathsheba, akamfariji, Bathsheba akafarijika. Kwa hivyo familia hii, ni ombi langu jioni ya leo mchana huu ya kwamba Mungu akawatalie, awatie moyo, awasimamishe, na tuangalie kwa hiyo asalia tunapoendelea nasi kutafakari na kuweza kuona kwamba we keep our integrity so that we remain faithful to our maker, to our God who is our creator. Na katika hali hiyo, when our day comes, ile kwamba iwapo tumetenda mema, tutaonana na tata yetu. Na wewe ukiwa ni sungura, ishi kama sungu. Don't imitate and don't admire somebody's life. Be yourself. Be yourself. Don't imitate somebody's life. Don't imitate somebody's compound. Ishi maisha ambayo Mungu ametaka uishi. Watu wengine, we want to compete with other people. Mwisho wake imetuletea shida. Kwa sababu ya neighbor amenunua viti vizuri vya sofa set. Wewe unaenda kwa kopa, unakopa viti, pata miezi mitatu unakuja kunyang'anywa.
unataka musiki mzuri kwako nyumbani, unakopa, naenda kwa kopa na huyu mtu amenunua, wewe unaenda kukopa baada ya miezi mitatu unakuja kunyang'anywa. Live the life God wants you to live. Ishi maisha ambayo Mungu anataka uishi. Don't imitate and don't copy other people. Chakutumaini sina ila kwa rasi. Chakutumaini sina ila damu yake Bwana. Pase chani, na na na.
Asante. Najua hii choir, a Church of God, wanapenda kuimba. Ukiwa hapa muda anaweza imba mpaka kesho.